Attention pour les amis, ça a alloué. Musique. Atuongoze katika kipindi hiki cha ibada hadi pale tutakapomaliza, tutoke hapa kila mtu amebarikiwa nao. Jambo tunaona wa Mungu. Tunashukuru Mungu ambaye ametuwezesha tumefika masaa kama na haya, jina lake lihimidiwe. Tunafika wakati mzuri ambapo wa ambasaderi wetu wanatafuta kutuonesha yale mambo ambayo waliweza kuyajifunza katika Biblia. Tutaweza kuita wa kwanza aweze lakini tunaautorize wale wako mu programme waweze kuikala kwanza. Les cas et la manne. Toute assemblée des Israélites murmura contre Moïse et Aaron dans le désert de Sin en disant ceci: pourquoi ne sommes-nous pas morts de la main de l'Éternel en Égypte, quand nous étions assis près des marmites de viande et quand nous mangeons du pain? Au contraire, vous nous avez conduits dans ces déserts pour faire mourir le jour, c'est le jour du repos, le sabbat consacré. Ceux qui sont partis pour ramasser le jour du sabbat n'ont rien trouvé. Amen. Amen. Bonjour, kanisa la Mungu. Nasema Kiarabu. Verset ni Matendo ya Mitume 5:25. Huyu anatoka Uarabuni. For God to hunt. Amen. Amen. Anasema Matendo ya Mitume 5:29 Amma Rasul 5 suratun 29 ayat. Mbote ngana za kinoise na uti na Kinshasa. Naza ko verset à Lingala. Verset oyo eza Psaume 1:1-2. Elobi kasi na mutu na yo akindaka na batu mabete to na nzela ya kati ya batu na masumu te. Mibeko ya mibale elobi kasi na mutu na mibeko ya Nzambe, na mibeko ya Nzambe pe na moi pe na butu. Nzambe apambola bino. Amen. Amen. Cri de joie. Et tunatoka mahali pote. C'est dans le livre d'Actes 5, le 19e verset.
ça nous dit ainsi. Pierre et les apôtres leur répondirent, il faut obéir à Dieu qu'aux hommes. Merci. Amen. L'Assemblée de Dieu, bonjour. Uraotorero ry'Imana. Amazina yanjye ni Iradukunda Rubwiza Console, nanjye mvuye mu Rwanda. Tugiye gusoma Abagalatiya 6:2 haravuga ngo mwakirane ibibaremerera kugira ngo abariko musohoza amategeko ya Kristo. Nanti karena teguriye isomo riboneka mu Bakolosayi 3:23 haravuga ngo ibyo mukora byose mubikore mubikuye ku mutima mubikorera sobuja mukuru kuko ariwe uzabahemba. Kila chama lazima ufanye kiapo, na hawa leo wanakwenda kufanya kiapo kama mlivyosikia kwanza nyimbo yao nous nous engageons devant toi. Na leo wanakwenda kufanya kiapo kwa ajili ya kuingizwa rasmi katika chama cha vijana wa namna gani? Wakubwa. Amere special. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tushangilie Yesu jamani, tushangilie Yesu. Asante. Bila kupoteza muda, siku ya leo ni siku maalum tena ya kipekee sana. Kabla ya kuwauliza maswali 2-3, acha tuwape kwa ufupi historia ya klabu ya Wabalozi. Hapana balozi. Wa balozi. Sawa? Ni tofauti na wachawi. Unajua kwetu tunaposema balozi, tunasema se klebe ya tena kulikuwa wa aventurier, kunaongezeka banani. Ni ile kanisa. Sasa klabu hii inatoka wapi? Kwa nini inakuja kanisani? Sabato ya leo ni sabato ya kwanza ya mwezi nikiwaza. Si ni vile? Ndio. Kwa kawaida si sabato ya vijana. Lakini leo ni special. Hii saa inakuja ambapo tutaongea vitu vingi. Sasa ilionekana vijana wengi wanapotelea hapa. Kwa wanasaikolojia inaonekana kwamba ni kipindi cha mwisho cha hiyo wanaita adolescence. Sijui Kiswahili kama ni nini. Teenager. Ni heri tuseme adolescence kwa sababu ile Kiswahili hawataelewa. Sasa inaonekana watoto wengi wanakuwa wakorofi katika hii miaka. Inaonekana watoto wengi katika hii miaka na kumanyumba na kanisani watoto hawakamatiki. Kanisa lipoangalia ikaona ya kwamba watoto wa hii miaka wanaachiliwa kanisani, hawakukuwa na encadrement yoyote. Ndiyo mnamo mwaka wa 2001 General Conference kupitia mashauri ya madivision zote za dunia wakasema tusiache hawa wa vijana hivi. Kwa kuwa wanakuwa wanatafuta wao ni wanani, wakapendekeza wawatafutie jina ya kuwapa. Lakini kabla ya hapo huko Ufaransa na huko Marekani walikuwa wanatafuta vikundi ambao waliita brigade na kikundi kingine ambao waliita compagnon. Sasa General Conference ikasema hapana, ambassadeur. 2015 wakasema rasmi ianzishwe mahali pote wapi duniani. Ndipo wakatuletea mafundisho sisi ambao tulikuwa wa master guard. Kwa hiyo wakati tukafunzwa kwanza, wakatuambia tutaelewesha wengine. Sasa katika kikao cha General Conference ya mwaka wa 2012 wakasema hapana, inabidi wawe na sikukuu yao duniani ambao hao wa vijana wapewe wakati kuanzia asubuhi mpaka magharibi, wapewe huduma, waseme maverse na experience ambao wanakuwa nao. Ni vijana ambao wako tofauti. Kwa mfano, kuna wengine ambao hawataki mzaha, wengine wapende kukaa katika vikundi vya wenzao, wengine wanapenda ukweke. Sasa wanasema tuwankadre mkanisa. Ndiyo maana tunasema leo tunahitimisha hawa hapa kanisani, lakini silaha yao ya kwanza ni Biblia. Silaha ya kwanza ni nini? Biblia.
na mafundisho yao inajengwa kwa ajili ya habari nini? Njema. Wana mafundisho aina 7 ya mafundisho, inaitwa disipula. Tukisema disipula mkiswahili ni nini? Wanafunzi. Wanafunzi. Yani mkurugenzi mkuu wa evangelization, tunakukaribisha katika klebe ya wanani? Ya waambasaderi. Kuanzia evangelization inakuja, tunayo imani ya kwamba hawa watakuwa kipaumbele. Na waza mmesikia historia kwa ufupi. Nous arrivons à un bon moment, chers ambassadeurs. Et à cela, je suis en train d'inviter les Syl Josias pour prendre les drapeaux. Attention, attention, chers ambassadeurs. Garde à vous. Chers ambassadeurs, quel est votre mot d'ordre? Unajua unapojibu kwa uregevu na mimi aha. Mzee Jimmy, chukua mic unaposema mkiswahili pia. L'amour de Christ remplit mon cœur. Vile mnavyoona pale katika roho wa Kristo wajaza moyo wangu. Upendo wa Yesu tu ndio uko ndani ya nini? Wangapi wanakubaliana na mimi tu wabebe? Si wao wanakubali. Ambassadeur, notre devise. L'amour de Christ remplit mon cœur. Nous vivons dans un monde dunia ambao ni ya giza sana. Ambassadeur, nous sommes appelés à faire la différence, impacter le monde. Wao wanasema watakuwa tofauti na dunia na watashangaza nini? Ambassadeur, nous sommes appelés à faire la différence, impacter le monde. Ambassadeur, quel est notre but? Prêcher le message de notre roi. Ambassadeur, quel est notre but? Prêcher le message. Quel est notre but? Prêcher le message de notre roi. Hawa ni wa ambassadeur. Ambassadeur ni yule anawakilisha kiongozi wa nchi, president wa nchi, sawa vile wa Marekani anapokuwa na mwenye anamwakilisha hapa, ule anaitwa nani? Aha, anasema kwa vyote atakavyovizungumza na vizungumza kwa mamlaka ya nani? Anawakilisha nchi na anawakilisha kiongozi wa ile nini? Sasa tunatamani tujue qui est votre roi? Qui est votre roi? Jésus-Christ. Ambassadeur, quel est notre but? Prêchez le message de notre roi. Quel est le message de votre roi? Le message des 3 anges. Wanajua vya mingi lakini wananiambia wakati inaenda. Nous voulons passer à votre engagement. Syl Josias, avancez vers les drapeaux des ambassadeurs. Unajua kila ambassadeur, kila balozi anakuwa na constitution. Sasa utuulizie na wao swali hata 2 tujue kama na utupe ruhusa ya wao kugusa bendera. Unajua hapa kulikuwa Kishinwa na mnachagua lugha gani? Ase français Swahili. Jibu na nguvu bwana. Au monde entier, à ma génération. Biblia pale, wazee wa kanisa mtusaidie. Unajua vitu tuko tunavifanya ni vitu vitukufu sana. Kama kwa ambassadeur mwenye hana Biblia na iko pale, wazee wa kanisa ndio mnaweza turuhusu aape ama arudie. Wazee wa kanisa tafadhali mtusaidie. Kama wote wako nayo tunaendelea. Engagement des ambassadeurs. Je désire vivre comme un ambassadeur pour Jésus et son royaume. Se révéler à travers moi, de façon à ce qu'il puisse m'utiliser pour atteindre les autres par les moyens qu'il aura choisis. Attention pour l'hymne des ambassadeurs de Pélicien. Attention, chers candidats. Pour les salis, faites chez les drapeaux. Musique. C'est ainsi que nous appelons notre pasteur et les anciens de l'église pour prier. Naita wa jeune wazee wa kanisa wakuje na wasile ambao wako hapa. Wazee wanapokuwa huko nyuma wanawazunguka, na wasile ambao wako hapa
tuwavike fulari zao ikionyesha ya kwamba wamekubaliwa katika klabu ya wabalozi wa Kristo. Baadaye mchungaji wetu ataongoza programu ya kuwaombea, lakini tuwavalishe kwanza. Mnapotuwekea hiyo wimbo wetu, teknisia tunapokuwa tunawavalisha. Vijana hawa ambao wamejitoa wakfu kwako, na kusihi pate kuwabariki. Miongoni mwao kuna wale ambao watasimamia kanisa letu kama wachungaji wazee, wengine mashemasi kiume na kike, na ninakusihi uchague miongoni mwao wasimamizi vile vile wa nchi yetu. Tuchagulie miongoni mwa hawa mapresident wa nchi, maliwali, mahakimu, mawaziri. Wengine wataishi katika nchi hii, wengine wataishi kwa bara zingine. Kila watakapokwenda wao msaada kwa binadamu. Wamekubali kuwa mabalozi wako, wamekubali kukutumikia. Wavulana waliomo humu wainue kama vile muinua Daniel, na wengi wao hata wote kila watakapokwenda wawe kama Esther ambaye katika nchi ya ugeni tumefanya kuwa malkia. Wengine wao ambao watakuinua milele. Hawa ambao pengine hawajapata marafiki wawe wamepata marafiki kama mwaka huu haujapita. Wengine tuje kuwasindikiza katika ndoa zao. Wengine Roho Mtakatifu wamepata marafiki lakini mapato yametembea, yamekuwa madogo. Fungua gari za mbinguni ili wamiminie baraka ya kile kazi. Tunayo imani na furaha ya kwamba wametukubalia na kutujibu, maana ni wewe umesema tuje kwako, na tukisha kama watoto wanaokuja kwa mzazi wao tumenyosha mikono, ujaze mibaraka katika jina la Yesu Kristo. Amina. Seigneur, nous nous engageons à toi, attaquer les jeunes adventistes, portant ton nom en service, à l'école notre voix pour agir. Utilise-nous pour ta gloire, dans l'église et dans notre communauté, en attendant ta deuxième venue. Avec vigueur, dans la puissance de ton esprit, soutenu par l'amour. Garde tes écrits dans notre cœur pour façonner nos caractères. Et partout où nous allons, Jésus-Christ sera vie. Avec des talents que tu nous as donnés, utilise puissamment par la puissance de ton esprit. Nous nous engageons à toi par la puissance de ton esprit. Nous nous engageons à toi. Amen. Songa mbele uangalie kwanza. Best. Lièvre prudent. À moi. Mzee Obedi. Chef guide Obedi. À moi. Ok, merci. Nimependa muangalie hili jeshi ambalo tunalo, na ningependa ninyi kama viongozi, wewe kama pastor, yeye kama kuona jinsi tunatoa hii mwito, na nyuma kutoa hii mwito mmekuja. Hii ni jambo la shukrani ambalo natoa. Bwana apate kuwabariki.
Tunapokuwa katika siku hii ambayo imeandaliwa kwa ajili ya vijana ambao wameitwa balozi, naomba kwamba mnaweza kujiunga nasi. Kwa wale ambao watatuitikia kabisa, tunawakaribisha sana, tunawapenda sana, na kama inaweza wapendeza kuwa miongoni mwetu ili tupate kupeleka habari njema ya kuja kwa Yesu, tunakaribisha sana. Wale ambao wanakubali, mtatuangalia ili tupate kuachia kwenye hizo liste zetu na tupate kuendesha pamoja mafundisho ya kuenda kuwafundisha wengine, ili Yesu atakapokuja ionekane kwamba tumewaandaa wengi tupate uzima milele. Kanisa Sana, Monsieur Langeois, allez-y avec ton équipe. Session Art 1, 2. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kama naweka kitu. Wale waliosema amina, Mungu awabariki sana. Nina marafiki zangu hapa ambao tunakuwa nao mepeni kila mara kwa maombi. Niliwaambia nilishangaa kuona mtu mkanisa wanamwambia Bwana Yesu asifiwe na yeye ni Mkristo ananyamaza. Ndio maana
Kuna wengine wanapobaki nyumbani, malaika mbinguni wanafurahi, kwa sababu wanapobaki nyumbani huwa wanakuwa vizuri, kwa sababu wakienda kanisani badala ya kutoka na baraka watarudi na nini? Wewe wanakwambia Bwana Yesu asifiwe, unanyamaza. Unamjua huyo ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Ndio watu. Nilikuwa nasema ya kwamba huwa ninapita mafasi mbalimbali na shangaa. Kabla ya mimi kurudi Maranatha, Sabato kama hii, hewa kama hii, sijue kama ndugu Fausti niko hapa kwa sababu yeye atashuhudia vitu ninavyozungumza. Nilipangiwa siku moja kwenda katika kanisa la Nyamushongo. Niliongoza juma ya maombi. Ilipofika siku ya Sabato, mke wangu yuko hapa naye anajua hii mambo. Nilishangaa kuona shule ya Sabato inaanza na saa 7. Shule ya nini? Niliongoza juma ya nimekuta Yesu Kristo katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 23 mstari wa 27 hadi 29. Na ponukuu maneno ya Yesu ni hivi. Yesu aliangalia wale waliokuwa wanajiita watu wa Mungu. Watu ambao walikuwa wanajiita wao wanajua maneno ya Mungu kushinda wengine. Wanajua Biblia kuanzia mwanzo hadi nini? Hadi Ufunuo. Wanajua program za kanisa kuanzia mwanzo hadi nini? Hadi mwisho. Yesu akageukia akawaambia. Na ponukuu Biblia inasema ya kwamba ole wenu walimu wa sheria na ninyi Wafarisayo, ninyi wanafiki, ninyi kama makaburi yaliyopakwa rangi nyeupe, lakini ndani yake pamejaa nini? Mifupa mikavu. Nikajifunza somo, kumbe kuna watu ambaye mtu yuko mzima lakini ni mfu aliye hai. Mtu anatembea lakini yeye hakuna, alikufa zamani. Ni mfu aliye nini? Aliye hai. Mnaweza kuona mtu kanisani hapa, unamuona anatembea, kumbe yeye hakuna, alikufa nini? Hawakumwacha Mungu, hawakuacha siri waliokuwa nayo. Na huyu Daniel, wanatuambia kwamba ujasiri aliyokuwa nayo mzee wangu Daniel alitumika na wafalme wangapi? Zaidi ya wangapi? Zaidi ya wawili, watatu. Watu wa Mungu Bwana Yesu asifiwe. Huyu mfalme anakuja anamchukua Daniel. Huyu ni ukuhani wa nini? Wa kifalme. Anamweka pale. Mwingine anakuja anamweka pale. Ninakushangaa katika huyu Dario wakati Daniel hii iko katika masomo yetu ya maombi ya leo. Wanatuambia tuombe kama Daniel. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuwa nuru lakini wakati ile wewe unalalamika. Unaenda kwa nyumba ya mchungaji niko napenda uniombee. Mchungaji mwenyewe katika university walituambia kwamba unapoenda kuombea mshiriki, papa mwao uko pale, unakumbuka hii maneno? Na mzee wangu uko pale. Wanatuambia kwamba mshiriki anapokuja kwako ama unapoenda kumwombea mshiriki, usianze kufanya hivi. Unapoanza kufanya vile, mshiriki mwenyewe anasema nilikuja kutafuta msaada, hata nilikuja hanikutanisha na yeye ana nguvu, yeye mwenyewe anaonekana tabani. Ndio maana mimi ninapotembea watu wananiambia unapendezaka wakati Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, mimi ni wakuani ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni nini? Imani ni kuwa na ndoto katika maisha. Biblia inasema ya kwamba imani ni kuwa na uhakika ya mambo ya taraji. Utawezaje kuwa na imani kwa mambo ya tarajiayo na hauna malengo kichwani? Kumbe imani ya wale wote ambao wanasema wana imani na hawana malengo, imani yao ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema utachunga na mimi ili mzee akuje atuombee. Mzee baba mwawe, usimame ukuje uombee watu hapa. Usogee mbele mzee. Natamani nione vijana ambao wanasema mimi sitakufa bila malengo maishani. Nitakufa na nimeacha kitu. Na Mungu anasema ya kwamba ni mzee mmoja, nabii mmoja anasema sitakufa kama sijashuhudia makuu ya nani? Inaandikwa katika Biblia hii maneno. Zaburi ya ngapi? Sitakufa kama sijashuhudia makuu ya nani? Daudi alisema sitakufa. Ndio maana akasema ya kwamba katika Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu. Usikubali kufa vile ulivyo. Kijana mwenzangu, mimi
katika maisha yangu. Huwa sina mali ya sana, lakini nina Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi kuwa chini mimi. Hata katika kwaya ninakuwa entrepreneur. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoingia katika university wakaniweka seke. Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali mimi nafika huwa mimi nakuwa na kwa sababu mimi ni kuhani wa nini? Bwana Yesu asifiwe. Usikubali malengo yako kama uko pale kuja wakuombea mzigo na chelewa. Ambaye anasema mimi natamani na mimi ni malengo yangu yatimie. Aje hapa mbele. Sasa watu Mungu wako namna gani? Waliokombolewa na nini? Akitapia sana. Tunawaita hapa niko na siri. Mzee angalia vile vijana wanakuja wengi. Mungu awabariki sana. Nimeona ukitaka fanya. Hapana. Hapana. Sikiliza nikwambie mama uliye pale. Ataijenga kama uko na wewe pale unapenda mtoto wako afanikiwe, sogea mbele. Na Mungu awabariki sana. Muwapatie wazee wetu microphone. Mzee uko na mikro. Asante. Sasa kwa sababu leo ni siku ya maombi, ningelipenda muombe nyinyi wachungaji wote maalum au kuomba bure. Kuna wengine ambao wanawaka wao wako tukusindikiza. Unajua kuna watu wanakuwa wanasema ya kwamba sisi wengine tulikujenga kusindikiza wanani. Nani alikwambia kwamba wewe kusindikiza mtu? Ni kwa sababu unajiroga mwenyewe. Na leo Mungu anapenda kukwambia wachungaji wako tayari kukuombea. Kama kule mbele sipaoni, kama kuna wengine wangali nasogea sijui, pasa mgongo mzee wangu na nakupa mic pamoja na pasa mwawe kwa ajili ya kwanza mimi ya maombi sasa kwako tuna. Siku ya leo ni siku maalum ambayo unapenda watoto wako waweze kuishiriki kwa sababu wangali hai. Siku ya leo umeona ni vema tuweze tena kukutanana katika hekalu lako ili tuweze kujifunza kwako. Siku ya leo umekubali iweze sikukuu, iweze kuwa sikukuu ya ambasada. Na sisi sote ni ambasaderi wako hapa duniani kwa sababu tumekuamini. Sasa kwa sababu tena umekubali mchana wa leo tuweze kushiriki fundisho hili. Jina lako lipewe sana. Mungu utuwezeshe kushinda dhambi kama Yesu. Amen. Utuwezeshe kuwa na mamlaka ya kutotii mambo ambayo ni ya dunia, lakini tukutii wewe Mungu kama vile Danieli na wenzake. Amen. Ili tunapokutanguliza na wewe ukubali sasa kutupatia kutukamata mkono, ili unapotushika mkono tuwe ya kwamba maombi yetu na malengo yetu yanakuwa nafasi mbele yako. Amen. Daudi amesema ya kwamba uniwezeshe Mungu na sijafa niweze kutukuza kama Mungu wetu. Hata siku moja tena Daudi anasema uniwezeshe kwa sababu sitaweza kulala, sitaweza kufunga macho na kabla sijafanya kitu kwa nyumba yako. Kumbukumbu katika maisha yetu. Historia yetu ipate kubadilika. Wale ambao wameanza miradi ukubali waweze kuendelesha. Na wale ambao walikuwa wanakata tamaa ukubali Mungu asikate tena tamaa. Baraka zako ziminike katika mkutano wa leo. Tangu leo hadi mwisho. Tunaomba hivi katika jina la Yesu. Baba yetu na pate kulishangilia jina lako. Maana tutafurahi. Maana kanisa litainuliwa. Maana taifa litainuliwa. Maana nchi na mahali kote watakapopita watakuwa msaada wa kipekee. Na mwishowe pamoja na wazazi wao na watoto wao wapate kulituzi milele. Naombea vijana walioko hapa, Baba, wafanye kama Yusufu. Ijapo hawajulikani, ijapo hawana mapato, ijapo hata wengine wazazi wao wanalia maana tabia zao zinaenda vibaya, ninakusihi furaha uliyomtolea Yakobo akiwa amemgundua tena Yusufu akiishi Misri kama mfalme, watolee wazazi. Ili siku moja wakipita kwenye maofisi, wakipita kwenye majumuiya makubwa makubwa, wakiitwa kwenye sherehe, waone watoto wao wanasimama kwa juu. Maana ulisema na kuheshimu utawaheshimu, ulisema utawafanya kuwa vichwa, wewe ukawafanye vichwa. Ninakusihi Baba, unasoma mioyo ya wana wako. Kila mmoja unajua nini mnalomkwaza na kumlemea. Hakuna siyekuwa na jaribu.
majaribu yote yawe maeskalier ya kupanda juu hadi kilele cha juu cha mibaraka. Asante, maana furaha kweli tumeipata, na furaha ya kipekee hiyo tutaipata wakati watoto watakaa kwenye ikulu, wazazi watawakuta kwenye ikulu wakikumbatiana, wakipakusana machozi yaliyodondoka machoni mwetu, na ile ya kipekee kubwa sana ni ile ambayo tutakuwa kwetu mbinguni. Asante, maana sote tumetuandalia makao mazuri mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mchungaji Mfunga, jambo. Jambo. Mchungaji, tuambie siku ya leo ni kuna event gani katika Asia? Asante sana. Katika huduma za vijana, leo ni siku maalum, siku kuu ya mabalozi ulimwenguni. Wewe mchungaji, tuambie kwa nini kuwepo kwa siku hii na ni vitu gani ambavyo umevitizama na maoni yako ni yapi? Kwa siku kuu hii, maoni ni ya kwamba kulingana na ngazi za juu wamekumbuka ya kwamba mabalozi ama klabu ya mabalozi ambayo ilikuwa haina siku kuu. Kwa hiyo wakatutolea hii siku ili tuweze kuhimiza vijana, kuwakumbusha ya kwamba wanapaswa kuhusika na kazi ya Mungu katika kanisa mahali ambapo wanakuwa, lakini vile vile kuwasaidia wengine katika jamii na kuwasaidia watu katika ulimwengu mzima. Ni wanani ambao ni wanahusika katika klabu hii ya mabalozi? Asante sana kwa swali lako. Wanaohusika ni watu ambao wanakuwa katika umri wa miaka 16 pamoja na 21. Mchungaji, tunapomalizia, una shukrani gani kwa namna jinsi siku ya leo imepita? Je, kuna vitu fulani ambavyo umeviona kwamba ni reisite umefaulu katika organization? Ndio, naweza kusema ya kwamba tumefaulu tena sana katika union yetu ya North East Congo Union Mission, sababu tuliamua ya kwamba kila kanisa waweze kufanya hiyo sherehe mahali pao. Kwa hiyo leo wengi vijana wamejitoa, wamejiandikisha, wamesaini makaratasi ya kwamba mpaka sasa wanaingia rasmi katika klabu yao na wataifanyia kazi kwa sababu wameipenda. Mahubiri yalipitika, waliimba nyimbo zao na vile vile waliweza kusema ya kwamba leo ni mwanzo, kesho mtaona maajabu. Watatembelea vijana wenzao, watawasaidia sana wale ambao hawajiweze, na wataendelea kukomaa katika imani kwa sababu wao wenyewe bado wangali wachanga, kwa sababu hapa tunakuwa kwa mwanzo. Kesho utaona ya kwamba vitu vitafaulu zaidi ya hiyo ambayo mmekwisha kuiona katika video na foto mbalimbali. Asante. Asante, tunakushukuru sana. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Bora Manara Beste katika chama chetu cha Wajia. Kwa siku ya leo niko sile, yani ninakuwa senior youth leader katika chama chetu cha vijana. Pia nakuwa mchungaji ambaye huwa napenda sana kuelimisha vijana katika masuala yetu ya vijana. Mchungaji, tuambie siku ya leo una maoni gani kulingana na siku ya ulimwengu ya mabalozi? Asante sana. Kwa siku ya leo nina furaha ya pekee kwa sababu kwanza malengo ambayo viongozi wa juu katika General Conference Division yetu na Union yetu wametuletea, wamekumbuka vijana ambao walikuwa siku nyingi wamesahauliwa. Unajua, katika chama cha Jia cha vijana wetu katika kanisa letu la Waadventista wa Sabato, hawa wa vijana wa kuanzia miaka 16 hadi miaka 21 walikuwa hawana club. Dear leaders, wherever you are, call me Pastor Katembo Mvunga Grace. I really thank you for these great opportunities you have given to us in North East Congo Union Mission. We celebrated this Global Ambassador Day in Nekum. It was amazing in every church. Many young people have committed, they have given their life to start to be ambassadors. Wherever you are, I address this message.
do please pray for our young people as they already accepted this call. From this time in Nekum, they already have accepted and they will start evangelizing other young people. May God bless you in the name of Jesus. Amen. Amen. Dear leaders, wherever you are, call me Pastor Katembo Bufunga Grace. I really thank you for these great opportunities you have given to us in Northeast Congo Union Mission. We celebrated this Global Ambassador Day in Nekum. It was amazing in every church. Many young people have committed, they have given their life to start to be ambassadors. Wherever you are, I address this message. Do please pray for our young people as they already accepted this call. From this time,